Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitakupa pointi 15 ya tofauti kati ya mtu anayekupenda na mtu aliyebeba hatima ya maisha yako. Mara nyingi kwenye maisha yetu tulitamani kuingia kwenye mahusiano mazuri, lakini bahati mbaya hatujui ni nani sahihi kwenye maisha yetu. Nataka nikueleze kitu kimoja ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. Kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu anayekupenda na mtu aliyebeba hatima maisha yako. Sio kila anayekupenda amebeba hatima maisha yako. Mara nyingi umeteseka kwenye mahusiano yako ni kwa sababu umetafuta watu wanaokupenda na kukujali katika masuala ya financial. Ni kweli kabisa kwamba inapendeza ukipata mtu ambaye anakujali kwa kila kitu, lakini si kila anayekujali amebeba hatima ya maisha yako. Watu wanaoenjoy ndoa zao ni wale watu ambao walipata watu wa hatima zao, walisimama nao kwenye aina ya maono waliokuwa nayo, walisimama nao bega kwa bega katika kuhakikisha wanakamilisha ndoto zao. Nataka nikwambie jambo, pesa na mali zinatafutwa, lakini ukikosa mtu aliyebeba hatima maisha yako, umeharibu mustakabali mzima wa maisha yako. Na hapa ndo kuna siri kubwa ya mahusiano na ndoa katika maisha ya vijana na watu wengi kwa ujumla. Nataka nikwambie jambo, kuna utofauti mkubwa kati ya mtu anayekupenda na mtu aliyebeba hatima ya maisha yako. Hebu tukaangalie pointi 15 ambazo nimekuandalia za mtu aliyebeba hatima ya maisha yako. Namba 1, sio kila anayekupenda amebeba ruhusa ya kubeba hatima yako. Katika Mithali sura 19 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, kuna mashauri mengi moyoni mwa mtu, bali kusudi la Bwana ndio litakalosimama. Nataka nikwambie kitu kimoja. Hapa kuna utofauti mkubwa kati ya mtu anayekupenda na aliyepewa ruhusa ya kubeba hatima yako. Ndani yako tofauti yana mapenzi, tofauti na kuzaa watoto. Ndani yako kuna hatima. Kuna hatima ndani yako ambayo inahitaji mtu sahihi, mtu ambaye atakupa njia na mwanga kwenye maisha yako. Na hapa mara nyingi watu waliobeba hatima mara nyingi hawaeleweki kwa haraka. Mara nyingi watu waliobeba hatima sio watu wa kuonekana kwa haraka kwamba wanafaa kwenye maisha yao. Na hapo ndo kuna siri kubwa iliyojificha kwenye maisha yako. Na kumfahamu mtu aliyebeba hatima, lazima uwe na macho ya rohoni na masikio ya rohoni yanayoweza kupambanua vitu visivyoonekana, kwa sababu mara nyingi hawa watu hawaji na taswira zinazoonekana kwa wazi, hawaji na vigezo vinavyoonekana kwa wazi. Namba 2, mapenzi yanaweza kuwa mengi, lakini agizo la hatima ni moja tu. Nataka nikwambie kitu, unaweza ukawa na watu wanaojua mapenzi kwa namna yake, lakini kutoka kwenye maisha yako kunahitaji mtu maalum aliyebeba hatima ya maisha yako. Na hapo ndo kuna kitendawili kikubwa cha wewe kutulia uyapone mwa Mungu ili kuweza kupata mtu aliyebeba hatima. La sivyo unaweza ukajikuta umepanda katika magari yanayoitwa wanaume, magari mengi sana kwenye maisha yako, au unaweza kupanda magari ya mahusiano yanayoitwa wanawake yakawa ni mengi sana kwenye maisha yako, na baada isipake ipi alibeba hatima ya maisha yako. Namba 3, mtu wa hatima hachaguliwi kwa hisia, anathibitishwa kwa kusudi. Ukimpata mtu wa hatima kwenye maisha yako, utaanza kuona kuna makusudi kwenye maisha yako yanatimia automatically, kwa sababu ni mtu ambaye tayari ana ramani ya maisha yako. Katika Mithali 20 mstari wa 24, neno la Mungu linasema hivi, hatua za mtu huamriwa na Bwana. Nataka nikwambie kitu, ukimpata mtu mwenye hatima kwenye maisha yako, kuna mambo utaanza kuona yanakwenda automatically kwenye maisha yako. Pointi namba 4, mtu aliyebeba hatima yako haogopi maono yako. Kwenye Habakuki 2 sura ya 2 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, andika maono, maana maono haya bado ni wakati ulioamriwa, bado ni kwa wakati ulioamriwa. Nataka nikwambie jambo, mtu aliyebeba hatima yako ataingia ndani ya maono yako na kukusaidia kukufikisha kwenye hatima. Kuna watu wengi waliingia kwenye ndoa kwa vigezo vya mali, lakini bado walipoingia hawakupata hiyo amani. Ni kwa sababu huyu anawaza hiki na huyu anawaza hiki. Nataka unielewe kitu,
Kuna tofauti kubwa ya mtu anayekupenda na mtu aliyebeba hatima ya maisha yako. Pointi namba 6. Upendo wa kweli katika ndoa ni ule unaolinda kusudi. Nataka nikwambie kitu. Mtu wa hatima atalinda kusudi lako, na hasa hapo ndio kwenye muunganiko. Hapo ndio kwenye muunganiko wa watu wawili. Mtu aliyebeba kusudi la maisha yako. Watu wengi wanatafuta watu wanaowapenda na wala sio mtu aliyebeba kusudi la maisha yake. Mtu mwenye kusudi ni yule ambaye atalinda kile ulichokibeba, atathamini kile ulichokibeba na kuhakikisha kwamba unafika kwenye hatima yake. Point namba 7. Kama uwepo wake unaondoa amani yako kila siku, jiulize kama amepewa kubeba hatima yako. Mtu aliyebeba hatima yako hauwezi akakufanya ukawa na bendera kwenye maisha yako, kwa sababu atakuthamini kama yeye anavyojithamini. Aliyebeba hatima yako atasababisha amani kwenye maisha yako. Utajuaje kama huyu mtu si mtu wa kusudi kwenye maisha yako? Ni mtu asiyejali amani yako, ni mtu ambaye anachafua amani yako, na hata akikukwaza haoni kwamba kuna shida yoyote imemkuta kwenye maisha yako. Hata akikukwaza haoni kwamba ni tatizo. Hata akikupoteza haoni shida kwenye maisha yake. Mtu mwenye hatima hata kubali kukuacha ukapotea, hata kubali kukupoteza kwenye maisha yako. Point namba 8. Mtu wa hatima anakuinua ukianguka, sio kukuacha chini. Katika Mhubiri 4 sura ya 9 mstari wa mpaka 10 pale inasema, wakianguka mmoja atamuinua mwenzake. Nataka nikwambie kitu. Mtu mwenye hatima hata kuacha ukaanguka chini. Ukiona umeanguka chini na mwenzako amekuacha uanguke, maana yake huyo sio mtu wa hatima. Nataka nikwambie jao, kuna tofauti kati ya mtu anayekupenda na mtu aliyebeba hatima ya maisha yako. Pointi namba 9. Ndoa si mahali pa mashindano, ni agano la kushikilia kubeba mizigo wa kusudi. Katika Wagalatia 6 mstari wa 2 asema, chukulianeni mizigo. Nataka nikwambie kitu. Wakati unakimbia kuingia kwenye ndoa yako, uelewe ndoa sio mashindano. Usiolewe kwa sababu ya mihemko. Unapokosea katika eneo la ndoa, umekosea mustakabali izio na maisha yako, kwa sababu aliyepewa jukumu la kubeba hatima yako ni mmoja. Ukikosea kwenye hilo eneo, maisha yako yote yanakuwa ni maisha ya majuto. Namba 10. Mtu wa hatima anakukosoa kwa upendo, sio kwa kukuangusha. Nataka nikwambie, unaweza ukakosea kwenye maisha, lakini mtu aliyebeba hatima maisha yako atakukosoa kwa upendo, hata kukaripia hovyo, kwa sababu wewe ni yeye na yeye ni wewe kwenye maisha yako. Nataka kukwambia jambo. Kuna tofauti kubwa kati ya mtu anayekupenda na mtu aliyebeba kusudi la maisha yako. Pointi namba 11. Yule aliyeitwa kubeba hatima yako ataona thamani yako hata kabla ya mafanikio yako. Katika Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7 neno la Mungu linasema, mwanadamu huangalia sura ya nchi, bali Bwana huangalia moyo. Nataka nikwambie jambo. Aliyebeba hatima yako ataanza kukufahamu hata kama huna kitu. Ukiona mtu anaanza kuleta vigezo vya kwa nini hauna mafanikio na kadhalika, huyo hajabeba hatima yako. Mwenye hatima yako ataanza kukuona vile jinsi ulivyo. Ataanza kuona macho ya rohoni kukuona vile jinsi ulivyo hata kabla hujafanikiwa. Namba 12. Mtu wa hatima haleti machafuko kwenye roho yako, analeta utulivu na mwelekeo. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 33 neno la Mungu linasema, maana Mungu si wa machafuko bali ni wa amani. Unavyoona mtu anaanza kuleta machafuko kwenye maisha yako, maana yake huyu mtu sio wa hatima. Mtu ambaye hafikiri kuhusu amani yako kuilinda, bali hata kama ukiwa kwenye machafuko, kwenye amani yeye analeta machafuko, maana yake huyu mtu sio wa hatima kwenye maisha yako. Nataka nikwambie jambo rafiki yangu, ulielewa. Kuna tofauti kubwa kati ya mtu anayekupenda na mtu aliyebeba hatima.
Namba 13, aliyepewa kubeba hatima yako anasimama na wewe hadharani na faragani. Katika Mwanzo 2:24 inasema nao watakuwa mwili mmoja. Anayekupenda atakubeba kwa namna yoyote. Nataka nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Mara nyingi umejikuta kwenye wakati ngumu kwa sababu ulitafuta watu wanaokupenda tu. Hujaangalia hatima. Uliangalia vigezo vya nje, hujaangalia hatima. Hujaangalia mtu anayeweza kuhandle hatima yako na kuhakikisha anakufikisha pale unapokwenda. Pointi ya 14. Mtu wa hatima anakuombea hata pale unapodhoofika. Ukishindwa, yeye yuko tayari kukuombea. Nataka nikwambie kitu. Katika Yakobo 5:16 sema, ombeaneni ninyi kwa ninyi. Anayekupenda atabeba jukumu la kukuombea hata pale ambapo unichoka kuomba. Nataka nikwambie pointi ya 15. Katika watu 10 wanaokupenda, naombe Mungu akuonyeshe yule mmoja aliyeandikwa jina lako. Katika Zaburi 32:8, nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea. Nataka nikwambie kitu. Vijana wengi makanisani wametafuta mke mwema, wametafuta mme mwema, lakini bahati mbaya hata wewe unayetafuta mwema, hata wewe sio mwema. Na ndio maana Mungu hajakupa mwema, kwa sababu hata wewe sio mwema. Uliingia kanisani, uliingia ndani ya kanisa, lakini hukuingia ndani ya Kristo. Na ndio maana umeshindwa kupata yule mwenza sahihi kwenye maisha yako, kwa sababu mke mwema upatikana kwa Bwana, lakini hata wewe mwenyewe sio mwema, na ndio maana hujapata hata huyo mwema. Nataka nakwambia kitu. Upata mke mwema ama mume mwema kwenye maisha yako, inahitaji uwe na roho wa Mungu ndani yako. Nataka nikwambie kitu. Kama ulikuwa umepitia kwenye kipindi kigumu cha kilio, na utulize akili yako na moyo wako, na kisha Bwana atakupa mtu sahihi. Anza kuwa mwema wewe kwanza, alafu utapata huyo mwenza mwema kutoka kwa Mungu. Hujapata mwema kwa sababu wewe bado uliingia ndani ya kanisa na ukuingia ndani ya Kristo. Kuna tofauti kati ya mtu aliyeko ndani ya kanisa na mtu aliyeko ndani ya Kristo. Kuna tofauti kati ya mtu anayekupenda na mtu aliyebeba hatima ya maisha yako. Ninaitwa Mwalimu na Apostle Fred Muhando. Mungu akubariki sana.